Tito sura ya 2, ukiangalia hapo kuanzia mstari wa 11 kuendelea hapo mbele, kuna maneno Paulo alisema. Anasema, maana neema ya Mungu iwaokoaye wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe miliki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema. Mstari wa 15, nena maneno hayo, onya na kukaripia kwa mamlaka yote, asikudharau mtu awaye yote. Hiyo maneno nimesoma, Biblia inasema tuisome kwa kanisa na mtu yote asitudharau. Kwa hivyo msinidharau nikisoma hiyo maneno. Ni Bible inasema hakuna kudharau, maana hii maneno ni mazito. Sio maneno rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Kukaripia ni kukemea. Ukiona Mkristo amefika level ambaye akikemewa, akirekebishwa, analete fujo, huyo ameharibika, sio wetu. Mkristo wetu ukimkemea, ukimrekebisha, anakuwa mzuri. Ukiona kitu unatengeneza, hata gari ukiona unaipeleka kwa fundi, inatengenezwa chuma kubwa inatoka, ninaona vizuri ni hiyo gari, muitupe mwanze kutafuta ingine. Watu wako hivyo wanadamu. Mwanadamu mzuri ambaye anaogopa Mungu akikaripiwa, hiyo ni kusema akiwa rebuked, akikemewa, akirekebishwa, anakuwa mzuri, lakini hatoi fujo. Uliza jirani, ukirekebishwa unatoanga fujo, utatupwa siku moja. Kuna watu wakikemewa kidogo, warekebishwe kidogo, hawatoi fungu la 10 tena, wanafura. Kuna kitu nitatoa. Ukimwambia tufunge macho, anakataa, maana alikemewa. Lakini Mkristo mzuri akikemewa anakuwa mzuri kuliko bereni. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuombe ndio tusome hilo neno. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, ninasoma hili neno kwa niaba ya hao wananisikiza hapa na wale wananisikia wakiwa mbali, ndio neno hili liweze kuwa na faida kwa kila mmoja wetu, maana neno lako linafaa kwa kukaripia, kukemea, kurekebisha, kusimamisha. Na ili Baba Mungu mtu wako awe fully equipped, asimame imara ili aweze kusaidika katika maisha. Ninaomba Bwana unipe useme dakika chache zile nitaongea hapa. Naomba nisaidie mtu. Naomba nisaidie mama, nisaidie mzee, nisaidie mtoto. Naomba ya kwamba Bwana hata mwingine akinisikia akiwa hospitali nitamsaidia. Na mwingine akinisikia akiwa kazini kwao, neno hili litamsaidia. Baba, ninaomba ya kwamba neema yako itakuwa pamoja na mimi. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Sasa nimesoma neno moja. Neno ambalo linatuongelesha juu ya kitu kinaitwa neema. Na kwa neno hili ningependa kukuuliza, je, umeanguka kutoka kwa neema ya Mungu? Neema ni nini? Neema tunaita grace. Na kwa lugha ya Kibantu hapa Kenya tunaita wega wa Ngai, uzuri wa Mungu. Na kulingana na vile tumesoma kwenye hiyo kitabu cha Tito sura ya 2, Mungu anatamani sisi tuishi tukiwa wa Kristo ambaye wako na ushindi. Kwa sababu mbinguni kutaingia wale wameshinda peke yake. Yohana aliuliza, na hao wote wamejaa huko ni nani? Akaambiwa hawa ni wale wameshinda. Mbinguni haikwenda mtu anje shida. Na kwa hivyo ukiona kitu kinashindana na wewe, hiyo ni kusema ni mzuri, kishinde, maana mbinguni hakwendi watu wameshindwa, kunaenda wale wameshinda. Mbinguni hakwendi mtu ambaye iko mwisho, kunaendanga mtu ambaye ameshinda, ako number 1. Hata Paulo alisema kuokoka
ni kushindana, mashindano ya bio. Na kwa hivyo kama hautaki mashindano, wewe Ukristo utakushinda. Lazima ushindane. Unasikia katamaa kamekuja hivi, kamekuingia tap. Unakaambia in the name of Jesus nimekataa. Kana kuambia hapana, utasaidika, unakachida, wewe utafika mbinguni. Unasikia pande hii ingine kumekuja kitu kinakuambia utukane mtu. Na unasikia kabisa hiyo matusi itakusaidia. Umuite hivi na hivi na hivi. Unashindana na hiyo maneno mpaka ukimuona unamwambia Mungu akubariki, wewe ni mshindi. Utafika mbinguni. Mbinguni sio ya wale wameshindwa, ni ya wale wameshinda. So lazima ushinde tamaa ya kutukanana. Tamaa ya kuchukua kitu ya mwenyewe. Tamaa ya kuolewa hapa na hapa na hapa. Uishinde. Useme siolewi kwingine na hapa tu. Hata ukiona mzee ni kama hako laini kabisa, unasema ni hapa. Mimi nilifika. Lazima ushinde. Mwanaume aliye hapa lazima ushinde tamaa ya kuacha mke wako uende kwa mke mwingine. Lazima ushinde hiyo tamaa. Hapana sema sasa vile nasikia ishinde. Mbinguni ni ya wale wameshinda. So Mungu anataka tushinde zile vitu zinakuja kushindana na sisi, kwa sababu mbinguni ni ya wale wameshinda. Na ili tupate kushinda ulimwengu na tushinde mambo yale yako hapa duniani, Mungu alitupatia kitu cha kutusaidia. Kinaitwa grace. Kinaitwa neema. Na kimetajwa na mtumishi wa Bwana Molei. Neema. Neema ni kitu ambacho si kizuri, kinafanywa kizuri kwa sababu ya kuamini. Neema ni nguvu ya Mungu ambayo inafanya tufanye vile wanadamu hawajaruhusiwa kufanya, lakini wakiwa na neema wanafanya. Grace ni kusema ya kwamba sasa wewe bereni ulikuwa haupendwi, sasa unapendwa. Unapewa kitu kinaitwa grace. Nayo hiyo grace ukicheza naye unaweza kutoka kwake uanguke chini. Inaitwa kwa Kiingereza falling from grace. Kuanguka kutoka kwa wema wa Bwana. Na kuna watu wengi wameanguka. Na watu wale wanaanguka kutoka kwa wema wa Bwana ni wale wamekaa na Bwana kiasi. Kwa hivyo leo ninaongea juu ya falling from grace. Kujihadhari usianguke kutoka kwa neema. Na ni nani anaanguka? Ni mtu ambaye amesimama. Kwa hivyo watu wote wamesimama katika Ukristo, lazima uwe mwangalifu usianguke kutoka kwa neema. Mtoto mdogo akianguka, tutamshukua na hakutakuwa na hatari. Lakini mtu mzima akianguka, tunajua kumeharibika. Kama mtoto kama haka tuko naye hapa, wanaanguka mara nyingi wakiamuka. Na hawezi kukimbiza hospitali. Lakini mtu kama mimi nikianguka hivyo kama mtoto, sasa ni hospitali. Kwa sababu nimesimama, niko mrefu. Kwa hivyo kuanguka kwangu nitaonga chini sana. Kwa hivyo hii watu wameokoka juzi, watoto wakianguka kutoka kwa neema, tunawashukua, tunawarudisha. Lakini mtu kama wewe umeokoka miaka 10, ukianguka kutoka kwa neema, itabidi uende hospitali ya kiroho mwaka mzima, miaka 2, na tayari kuna watu wako hospitali. Na mtu akiwa hospitali hawezi kujisaidia chochote. Unajaribu kuomba, hakuna kitu kinafanyika. Maana uko kwenye kurekebishwa, maana ulianguka ukiwa mkubwa. Kama umepewa kazi kanisani, halafu uanguke, lazima utafujika mahali. Maana wewe ni mzito. Umekuwa asha kwa kanisa, wewe ni mzito. Umekuwa kwa kwaya kwa kanisa, wewe uko na weight. Kwa hivyo sasa ukianguka, lazima ufunje kitu. Kama ni mtu kama akibishop kama mimi, mzito kweli kweli. Ukianguka, unavunja mifupa karibu yote. Kwa hivyo ni kumaanisha vile ulivyo mkubwa katika kanisa la Bwana, ndivyo unaangalia ukienenda safari ya imani. Unakuwa very careful ukitembea. Maana ukigonga mawe ya hapa dunia na haukuwa umeiona, uanguke. Kuanzia hapo safari imesitiswa. Mpaka kwanza urekebishwe, upelekwe spiritual clinic ya Mungu. Utengenezwe. Sasa unaona kila kitu, umerudishwa kwa shule. Mashida imerudi ile ya zamani ya shule. Mnajua kila shule iko na shida. Shida ya kwanza ya shule ni uniform. Sasa na wewe Mungu akisha kufanya mfanyikazi kanisani, hauna uniform sasa. Wewe umekuwa mtu mkubwa. Lakini ukianguka utarudishwa uniform.
Utarudishwa kwa shida. Paka unasema hii shida imerudi. Nilikuwa naye miaka 15 imepita, sijui imerudi. Unajua kwa nini imerudi? Ulianguka. Sasa ikabidi urudishiwe ile shida ili kuchonga zamani ndio uwe Mkristo mzuri. Na ujue ndio mtu awe Mkristo mzuri na vitu nyingi sana zinamtengeneza. Biblia inasema kuna mahali inafika tunatengenezwa na nyundo. Na Mkristo akitengenezwa na nyundo analia sana mpaka ukimuuliza kuna Mungu, anakuambia hakuna, mimi sione Mungu na ni nyundo. Anatengenezwa kwingine ambaye kumekaa kombo kurudi line ndio aingie milango ya mbinguni. Biblia inasema kitu kingine Yesu anatumia kututengeneza ni ile kitu ya kukatakata matawi yale imemea mabaya, panga. Mungu anatumianga panga. Kuna wakati panga inatumiwa kwako na hawezi kukulipotia. Yeye ni boss. Unaamuka tu asubuhi moja inakuwa ni siku ya panga. Nakwambia unaumia. Paka unasema mahali nimefika. Mimi nimekuwa confused. Sijui niende wapi, sijui nifanye nini. Huyo mtu ni Mungu amekuja kumuprune, kumuondoa matawi yale yamemea mabaya. Baada ya mpatie ni miezi 2-3, atapona, arudi nomo. Na kuna mwingine ambaye ameanguka chini kabisa. Sasa lazima afanyiwe kazi kubwa sana na Mungu. Na kwa hivyo Mungu alipoona ya kwamba tutapitia mambo mazito sana duniani, alitupatia kitu kinaitwa neema. Neema ni kama mkono wa Mungu. Ni uzuri wa Mungu. Anamwaga kwa binadamu. Anamwambia wewe enda utafanikiwa. Na hiyo neema ukiichezea huwa mtu anaanguka ni kama reli. Unapitia kwenye reli, ukicheza utateleza uanguke. Na kile kinafanya tuterese ni matope. Kama vile kuna matope duniani, kuna matope ya kiroho. Matope ya kiroho inapatikana wakati wa mvua. Mvua ni baraka. Wakati Mkristo ameanza kuwa na ng'ombe nyingi, ameanza kuwa na kuku nyingi, amejenga kanyumba, amepata kazi, mtoto wake ameenda ng'ambo, anamtumia pesa. Unaona sasa ameanza asubuhi amewacha kukunywa turungi. Anakunywa chai na mayai na sausage, atatereza. Wakristo hutereza wakati wa baraka. Wakati wa jua watu hawateresi. Nyinyi mnajua ukabani wakati kuko na jua unateresa ukifanya nini? Lakini wakati kumenyesha utakuta mtu amekaa chini. Nini? Nimekanyanga hapa siku na nimeona kuna maji, nimeanguka chini. Gari zinateresa, zinakwama. Na kwa hivyo ni kumaanisha wakati mnaona mmeanza kubarikiwa, mkanyange polepole. Hapana kanyanga mahatua makubwa, kanyanga polepole. Na uwe unaangalia unakanyanga wapi. Wakristo huteresa wakati wa nini? Wa mvua. Wakati wa mvua ndio wakati ambapo tumebarikiwa. Mpaka ukienda kukemewa na pasta kanisani unasikia kama unaweza kutoka. Maana hauna shida, hata hakuna kitu unataka kuombewa. Umewahi kwenda kanisani na uko na pesa nyingi kwa nyumba? Usikia vile mtu usikia injili ikiwa baya. Umewasha vinono nyumbani. Alafu unakuja unakuta pastor anarukaruka akisema haleluya, utachomeka na moto ukicheza. Amen. Unasikia kama hiyo mahubiri inakusumbua. Lakini mtu yule hana kitu nyumbani, unaona akisema amen. Maana anataka arekebishwe, at least apewe kitu nyumbani. Wakati wa baraka tunaweza kuteresa tuanguke. Ni wakati mwingine gani tunaweza kuanguka kwa neema? Ni wakati wa giza. Usiku hata kama unapitia njia umezoea na hauna toshi ya kumulika, unaweza kuanguka ugaragale sana. Na hata kama ni njia unafahamu, unaweza kuanguka. Wakati wa giza ni wakati gani? Ni wakati shetani anaanza kukushambulia. Hiyo ni wakati wa giza. Mara moja umepigwa mwili, umeingia ugonjwa wakati wa giza. Watu wamekuinukia wameanza kukupiga for nothing. Ni wakati wa giza. Wakati wa giza ni wakati mtu wenu amekufa. Pengine mtu ya karibu amepigwa na nguvu ya giza, amekufa. Wakati huzo kumesimwa stima yote, sasa kuna giza. Wakati kama huyo Mkristo anaweza kuanguka. Na kwa hivyo wakati umekufiwa na mtu unapenda, unatakana ukanyange pole pole. Unaweza kuanguka nyakati kama hizo. Maana kuna giza kuu. Wakati umeingiliwa mpaka unasikia
mpaka mtu mkubwa amekuingilia. Unaenda kwa kanisa, unainukiwa na Wakristo kwa kanisa, wanaambiana wakuinukie. Ama kule unakaa unainukiwa na watu, giza imekuja. Kanyanga pole pole. Unaweza kuteresa, uanguke kutoka kwa neema. Na ukianguka kutoka kwa neema, ndio upone, urudi tena mahali ulikuwa, utachukua muda mrefu. Unaweza kuwa umeokoka miaka 10, alafu uanguke kutoka kwa neema kwa sababu ya giza, ama kwa sababu ya kubarikiwa, kwa sababu ya mvua. Alafu ukute ya kwamba umesimama mahali pamoja, hauendi mbele, hauendi nyuma, hakuna kitu unaendelea kwa maisha, mpaka siku ile utapona ndio utaona umeanza kuchukua hatua mbele. Na kwa hivyo Mkristo mwenye hekima kuangalia na huwa mwangalifu asianguke kutoka kwa neema. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wadada wazuri sana. Mimi nilikuwa na mdada mmoja alikuwa anaibisha kama vile tumeibishwa na mdada mwingine hapa. Huyo alikuwa hajaolewa. Alikuwa anatuibisha mpaka Wakristo wanaanguka chini. Roho anashuka mpaka watu wanalala huko chini. Watu wanaokoka hawajaitwa kuokoka, wanaokoka tu kwa kuiba. Kumbe mvua yake ikanyesha. Kukatokea kijana akamwambia ile maneno wanawake wanaambiangwa, kichwa kinaiba peke yake. I love you. Aliambiwa hizo majina matatu. Mimi napenda wewe. Dada wetu akaanguka chini. Mimi nilikuwa nauliza, wapi yule dada? Ninaambiwa washana huyo hata alifanya dhambi. Alienda kuishi na kijana mwingine. Nikamwona siku moja nikamwambia, wewe unakumbuka ulikuwa unaimba nyimbo, roho anachuka. Analia machozi ananiambia, mimi naulizanga, kwa nini Mungu hakunishika? Alibarikiwa wakati wa mvua, kijana ya kumuoa akakuja. Vijana wa kuoa wanakujanga wakati wa mvua. Wanakujanga na mvua. Sasa mvua ikanyesha mpaka ikanyesha kijana. Dada wetu miguu juu akaanguka chini. Sasa alirudi tena kuibisha nyimbo kwa kanisa baada ya miaka 10. Akiwa na watoto 3 ndiye alianza kuibisha, na sasa unaona hata Mungu mwenyewe hakuji. Anaibisha tu, watu wanapiga makofi, lakini wanasikia na ni Mungu tu hakuji. Nyimbo ni mzuri. Ni vile roho anakataa kuchuka. Dada wetu ni kitu gani alifanya? Alianguka kutoka kwa neema wakati wa mvua. Hamuonangi hata pastor mwembaba vile anakuanga na Mungu mwingi. Mpaka siku ile atabarikiwa, katumbo kaonekane. Mtu wa Mungu anagaragara. Mnikumbuke kanisa kuniombea. Nilijaribu jana nikagonga mtu kofi. Lakini nimesema Mungu anisamehe. Lakini wakati alikuwa mwembaba, ukimchokosa anakuambia nimekuasha na Mungu wa mbinguni. Lakini baada ya kubarikiwa, koja hapa. Mtu wa Mungu alianguka wakati wa ufanisi. Mimi kuna siku nilikuwa na shida nyingi sana nyumbani. Sina chakula. Ninaona siku imekwisha mzima, sina kitu ya kukula. Siku ya pili nakuja, ninaenda ushirika kuhubiri. Ninafikiria nikihubiri washirika wataguzwa, wanipatie kitu ya kukula. Hawakuguzwa. Nikawa na mashida mengi. Nami nilikuwa natembea nikiwa mwangalifu sana. Wakati wa jua mtu haterezi. Mungu akanikumbuka baada ya miaka 3 ya shida na matatizo na machozi mengi. Mungu akanikumbuka. Nikapata ile inaitwa refrigerator. Ikajaa kuku pande ya chini, nyama ya busi katikati, nyama ambayo imeshomwa tayari lakini nilishindwa kukula, na weka mboga za aina zote na matunda. Nikaamka asubuhi kuomba. Niliamka saa 9. Na nyama sasa hivi nashindwa nitaombea nini, maana hizo ni nyama zimejaa hapo. Kangali ninafinya, nilikuwa na kalimoti ya gari. Nafinya nasikia twi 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 kakwa pale nje. Guo ninachagua sandi. Ni hii ama ni hii ama ni hii. Na kuambia, niliambia Mungu thank you. Thank you Jesus.
Thank you. Nikarudi usingizi. Nikaanza kuondoka kwa neema bila kujua, maana sasa ni wakati wa kubarikiwa. Nikateresa. Na nikafika mahali nikaanza kufikiria habari ya sinema za karate. Unajua sinema za karate? Kung fu. Nikaenda hivyo nikaanza kupenda tu vitu vingine. Siku moja Bwana aliniambia, unajua umebakisha kidogo tu uanguke. Nilistuka kama mtu ametoka kwa ndoto. Na nikaona siku zile nilikuwa na shida nyingi, wakati wa kiangazi, wakati wa jua imenichoma sana. Nilikuwa natembea vizuri, sitarasi. Mpaka wakati mvua ilinyesha. Pastor ndiye huyo akakaa chini, akawasha kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Hata kanisani nikakosa kuenda Sunday zote, na mimi ndiye pastor. Ninatuma wengine, so ubiri Sunday, kesho ni relax. Ninashinda nikisoma gazeti. Maana watoe sadaka wasitoe, mimi niko na pesa. Hata wakikosa kutoa, niko na nyingi. Kwa hivyo nikakuja kugundua hata sadaka inaweza kufanya pastor akuje kila saa. Wacha nikwambie, hii dunia iko na maneno. Wale pastor mko na shida saa hii ya pesa, ninaomba Mungu akubariki. Unahesabu pesa ya akaunti yako, unakuta uko na milioni 1, milioni 2. Asubuhi Sunday ukiamka, mtu anasikianga hataki kwenda. Unasema in the name of Jesus nitaenda kwa kanisa, na wakati ulikuwa na shida au kusema hivyo, ulikuwa unaamka unasema Baba Mungu naenda kwa nyumba yako, lakini sasa unafika mahali I will go in the name of Jesus. Maana shida imekwisha. Wakati wa mvua ndio mtu anaanguka. Hamuoni wazee wengine na wake zao wanapendana sana. Mwanamke na mumewe wanapendana mpaka wanashikana mikono. Unaona hata wakikula ugali na sukuma wiki haina nyama, wakikula tu vitu hivyo tu, unaona wanashekeshana hapo, wamefurahi. Mpaka siku ile mzee atabarikiwa akuje aweke gari kubwa hapo nje, unasikia wameanza mgogoro. Anakuambia you know my wife hana hizi. Lakini sasa gari nayo iko wapi? Nje. Hiyo watu wameanguka kutoka kwa neema wakati wa mvua, lakini wakati wa jua walipendana. Amen. Na kwa hivyo usifikirie mke wako ni mzuri mpaka umuone pande zote mbili. Pande moja ni wakati kuna shida. Ukiona mwanamke pande ya shida, halafu uombe abarikiwe, umuone akiwa na gari yake mwenyewe, uone vile kitakuwa. Kuna mama aliniambia, ninaomba uniombee nibarikiwe. Nikamwambia wapi mume wako? Akaniambia wewe niombee nibarikiwe peke yangu. Mume wangu yeye ninamwambia tukuje tuombewe, anakataa. Nikamwambia wewe umekuja barikiwa. Nikamwambia na ukibarikiwa unaweza kuacha hii uzuri wako na kukaa na yeye, uondoke useme utakaa peke yako. Akaniambia mimi pastor, niwaacha mume wangu? Ya. Paka akaniangalia na macho ambayo si mazuri, akasema unaniambia mambo gani? Nikamwambia tu nilikuwa nakutahadharisha. Nikambariki. Akapata milioni 2. Nikamkuta siku moja, nikamwambia Bwana Yesu asifiwe. Baba watoto ni mzuri? Akaniambia sijui. Nikamuuliza kwani yako wapi? Akaniambia niliona tunasubuana. Aliona wanasubuana wakati wa mvua. Wakati wa shida hakuna mtu anaona mwingine akimsubua. Munalia pamoja. Tushikane mikono tuombe Mungu atupatie chakula. Munashikana mpaka munalia machozi. Wacha chakula ikuje, mpaka sasa hamuombi chakula. Sasa ni kuomba tutakula nini baba? Maana ziko nyingi. Ndio mtu huanza kuona mke wake ni subua. Hii mzee hajui Kisugu. Hii mume wangu hakuna mahali tunaenda, tuko mahali pamoja. Ni wakati wa mvua. Wakati wa kiangazi kila mtu anasema my husband, mume wangu, baba ya watoto wangu. Mvua ikinyesha ndio hao watu chini. Swali langu ni hili, umeanguka kutoka kwa neema? Na kuna watu wanasimama vizuri wakiwa na pesa nyingi na magari na manyumba na maduka, unaona wamependana. Siku moja Mungu anawakumbusha ya kwamba kama vile mvua inanyesha, kuna wakati hainyeshi. Kiangazi inakuja, unakuta ile upendo hakuna. Wanakosana, mama anatoroka anaenda kwao, na vile alikuwa anasema kila asubuhi I love you,
na anaita mume wake majina ya chakula. Hane. Si hane ni chakula? Wewe hane si chakula? Kuita mke wako hane si ni kumuita chakula? Na sweetie? Si chakula? Si ni kama tu modhokoi. Sasa wakati shida inaingia, mama anasema nimerudi kwetu, ukijipanga utanichukua. Hii maneno yote ni kuoneshana ya kwamba wakati umesimama katika neema, uangalie miguu yako ya kiroho. Usiterese, uanguke. Sasa wacha turudi kwa Biblia. Tusikie, nimewapa example nyingi. Najua umeshika sasa. Biblia imetuambia kwenye Tito 2 mstari wa 11. Neema ya Mungu iwaokoae wanadamu yote imefunuliwa. Kwa hivyo wakati Yesu alikufa, akafufuka, kuna nguvu alitupea inaitwa grace. Grace, neema. Yaani atanatufunika na uzuri. Kazi yetu ni kuangalia tusianguke kutoka kwa hiyo neema. Na nimemwambia njia zile watu huanguka nazo. Mstari wa 12 unasema hiyo neema ambayo Mungu ametupatia inakaa ndani yetu, imekuja hata kwa uso wetu, watu wanatupenda, inatufundisha. Ni mwalimu. Inatufundisha. Neema inakufundisha nini? Ukiangalia ni kitu gani inatufundisha, unaweza kujua kama umeanguka kutoka kwa neema ama bado ugali kwa neema. Inatufundisha kukataa ubaya. Ukiona unasema leo sitasema uongo, nimeamua mimi nimeokoka, leo sitadanganya, halafu unakuta umedanganya, neema yako imepungua ama umeanguka tayari. Ukiwa uko na neema, ukisema no inakuwa no, ukisema yes inakuwa yes. Bwana Yesu asifiwe. Neema ndio inatufundisha kusema hapana kwa dhambi. Kuna mtu aliniambia, alisema asubuhi, leo sitakasirika. Hata mtu akinitupa kidole kwa jisho, nitamwambia Mungu na akubariki. Hata hakufika bali. Kijana ya matatu alikuja akamshika. Kamwambia kuja customer, kamshika hapa. Kuja. Alimwambia kijana ni washiria ama tuonane. Akamwambia kuja, siwe ni customer kama wengine. Alimpiga ngumi moja. Kijana alirudi kwa matatu akiwa amefura jisho. Akarudi kwa nyumba akaambia Mungu, si nimekuambia leo sitakasirika bwana. Neema ikipungua, your no becomes yes. And your yes becomes no. Kuna kitu umewahi kusema hutafanya na ukafanya, neema imepungua. Ama umeanguka kabisa kutoka kwa neema. Mtu akianguka kutoka kwa neema hajuangi kukataa ubaya. Ubaya unakuja na unaona ni ubaya na unafanya. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi siku moja nilikuwa nimepungukiwa na neema. Kila kinafanya tupungukiwe na neema mara nyingine ni maisha ya maombi kurudi chini. Mkristo wa kawaida Biblia inasema aombe muda gani pade? Si Yesu aliwauliza? Aliuliza wanafunzi wake. Hamwezi kuomba atalisaa? Mkristo wa kawaida anatakana aombe 1 hour pade. 1 hour. Wewe ukule hiyo ingine tuedithiri. Yesu umpatie mmoja. Akauliza hata saa kamoja hamwezi kunipatia. Siku hizo nilikuwa ninaomba dakika 20. Okay, ni dakika 20 za nguvu. Haleluya baba. Lakini tuedi. Si kumaliza 1 hour. Neema yangu ikaanza kupunguka. Halafu nikaenda kwa stage, nilikuwa nataka kuingia kwa matatu. Kijana akaniambia, "Wewe, ingia kwa hii matatu ndio iko mbele." Nikamwambia, "Wewe, mimi naendanga na zile matatu zimepanga namba pale." Akaniambia, "Wacha kiburi." Nikajindwa. Nimeinukiwa na nani? Nikamwambia kijana, "Wewe, ni vizuri kuchunga ni nani unaongea naye." Akachukua maji ya takataka. Akaniambia, "Nitakupiga naye yote." Ndio nilijipima hivi moyo. Nikaambia Mungu akuje haraka. Nikamwambia usipokuja mtoto utakuta hakuna. Kwa sababu sasa kijana kuchukua maji ni kama kunionyesha mimi siwezi kufanya kitu.
Na mimi nilikuwa naona hii kijana nitainama tu nimshike mguu kichwa igonge chini. Tuongee akiwa chini. Niliomba Mungu sana, nikamwambia Jehova kuja haraka. Sina nguvu, ninasikia kabisa nimebakisha hapa nigoge hii kijana kichwa aguke chini. Mimi siogopi maji. Ningeipiga mateke iende nyuma. Sasa Bwana alinikumbuka, akatuma mtu mwingine alikuwa hapo, akakuja akamwambia, "Wewe, mwaga hii maji." Akagonga chini. Akamwambia, "Unataka nikupige saa hii?" Akasema ni huyu alikuwa na kiburi na alikuwa anataka kumumwagia. Nikamwangalia kijana nikamwambia, "Ni Mungu amekusaidia kuniokoa hii kijana. Leo nilikuwa tayari atakulala polisi. Na yarale ametengenezwa." So hii ni kusema neema yangu ilikuwa imepunguka. Nilipoingia kwa gari nikisafiri, nilijiuliza, wakati huyo kijana amenichokosa, vile nimesikia ndani yangu, nimesikia sina control, sina nguvu ya kusema no, sina uwezo wa kujizuia. Ndio Bwana alinikumbusha, na wewe maisha yako ya maombi imerudi dakika 20. Sasa wewe ukikuja hapa uliomba dakika ngapi? Kweli ni vizuri kwenda safari mrefu hivyo baada ya kuomba dakika 3. Baba Mungu, tunaenda Nairobi. Ujue Nairobi ni mbali na gari ni nyingi kwa barabara. In Jesus name, amen. Kweli maombi inaitwa ya SMS ni mzuri, inapunguza neema. Amen. Na kwa hivyo Biblia inatuambia kwamba ukiwa na neema nyingi inakufundisha kuacha ubaya. Inakufundisha nini? Neema inanifundisha kukataa ubaya. Ile uwezo wa kusema no, you have a lot of grace. Nani alikuwa na grace nyingi sana kwa Bible? Joseph. Joseph neema yake ilikuwa nyingi. Anashukuriwa na madam anamwambia, kuja hapa wewe Joseph. Wewe utakuwa rafiki yangu. Joseph akasema hapana. Na akakibia, mama akawashwa na koti yake. Hiyo neema. Hiyo neema. Hiyo neema ni kubwa. Kama ni watu wengine leo. Nikukuambia sasa, wakati madam aliniambia hivyo, nikachidwa ninakataa nikiwa nani, nikakubali. Na neema. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku tulikuwa tuko kwa ushirika na sina nauli ya kurudi. Nilikuja vizuri na gari, lakini nikamwambia Mungu, nakuomba kwa rehema yako unipatie nauli ya kurudi nyumbani. So tukiiba kwa ushirika na ndugu mwingine tulikuwa nao hapo na watu wengi, mtu mmoja akaagusha noti ya 1000. Tukaona inaanguka hivi ikaanguka chini. Nakwambia unajipima hivi, unasikia wizi ni mkubwa kuliko kuokoka. Lakini mimi nilikuwa nimebakisha kaneema. Nilijizuia, lakini noti naiona. Na tunaendelea kuiba. Haleluya, haleluya. Noti iko hapa. Ndio niliona ndugu yangu amejaribu kujikasa mpaka akajiuma hivi akashindwa. Nikaona kimguu kikubwa kimeifunika. Anaiba na mguu mmoja. Haleluya. Iko hapa. Nikajua kweli ameshindwa. Nikasema at least mimi niko na kaguvu kidogo. Maana mimi hata sikuchukua hatua. Nilisikia tu vita hapa. Vita ya kuiba shilingi 1000. Amekanyanga. Nikaona niokoe ndugu yetu, nikamwambia umekanyanga pesa. Akaniambia ni kweli. Unajua niko na shida nyumbani, ninajaribu kuomba Mungu kama ni yeye amenipatia ama sio yeye. Nikamwambia si tunajua ni ya huyu pesa. Kaniambia ndugu yangu, sina nguvu. Nikamwambia tutoe hiyo pesa tumrudishie. Tukaita mwenyewe. Nikamwambia chukua hii pesa. Umeangusha. Akasema bado kumebaki watu wameokoka. Nafikiria angesema kumebaki watu wako na neema ya Mungu. Kwa sababu watu tumeokoka ni wengi. Lakini neema ni kidogo. Ni kijana gani anaweza kuona mwanamke mzuri na amwache bila kumchokoza? Na hata wale wameokoka. Neema ndiyo inafanya unaona kitu kizuri na unasema hapana. Kwanza umewahi kufunga kula chakula na neema imepungua? Unasema mimi sikuli kitu kesho kwa sababu ya Mungu. Nitakula kesho kutwa. Na unatoa fujo hapa mpaka Mungu anaona mtoto ameamuka. Sikule kwa sababu ya Mungu.
nao wanafikiria siku hiyo kupika kuku na chapati. Unauliza, kwani mnapika nini? Leo tuko na special diet, kuna kaunga tuliletewa, tumepika chapati na sasa kuku ndio ile. Nakwambia unajaribu kujipima kama utafunga. Unasema niweke. Dawa yako ni kidogo sana, imepungua. Umewacha maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati nilikuwa ninasema nitafunga kula chakula nikiwa nyumbani. Mama naye anapika chakula zile ninapenda sana. Ninaziangalia, ninamwambia, mama leo sitakula. Ananiambia, nimekupikia your favorite. Namwambia pana, leo niko kwa maombi, uniwekee vizuri, kesho asubuhi nitakula. Lakini kuna wakati nilikuwa namwambia lete hapa. Nafagia zote. Paka ananiongeza. Na mimi kuna siku moja nilisema nitafunga kula chakula. Ile chakula nilipata mahali. Niliambia Mungu, wacha nikwambie ile majaribu iko hapa. Hata wewe Yesu ulikuwa duniani unajua vile ulijaribiwa. Hii majaribu ni baya. Nikamwambia Mungu, tuma mtu aliye na njaa kuje kwangu. Hata sikumaliza dakika 10 kijana akagoga mlango. Nikamwambia karibu ni nini? Akaniambia nimekuja kwako kukuuliza kama unaweza kunipatia pesa kidogo ninunue chakula. Nikamwambia hii chakula kaa chini. Na akikula nilikuwa nasikia vibaya. Nasikia kama nitamwambia ukule nusu. Uniwachie nusu. Akakula yote akamaliza. Nikasikia neema imerudi. Kwa hivyo wakati neema yako imepungua, ukiona kitu kibaya, ukisema no, na kuambia unaenda pande hiyo. Unasema hapana, nimekataa na unaenda kwake. Nimekataa na unaenda tu. Nimekataa unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Neema inatufundisha kukataa ubaya. Sijui kama bado uko kwa neema. Ukisema no ni no. Ukisema mimi situkani mtu na inakuwa. Mimi nimesema sitaongea leo na uongei. Wewe neema umeshikilia vizuri. Neema imekushika. Leo sitakasirika na haukasiriki. Leo sitaongea vibaya na hauongei. Hiyo ni grace. Maana inatufundisha kukataa ubaya. Kusema no tu hivyo. No. Na no inakuwa no. Na ya pili, neema inatufundisha kukataa tamaa za kidunia. Ukisikia tamaa ya dunia unasema hapana, hiyo sina haja naye. Na inakuwa. Hiyo inaitwa neema. Na mtu akiokoka anahitaji kuombewa sana apate neema ya Mungu. Ndiye aseme pana kwa pombe. Maana pombe iko na nguvu ya kuvuta mpaka mtu ameokoka siku nyingi mwambie kuja tu unionje kidogo alafu uende. Tupate kuishi kwa kiasi. Na Biblia inasema ukifaulu kushika neema ya Mungu na usianguke, utaishi na kiasi. Kiasi ni self control. Hata ukitukanwa unaambia mtu Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wamama walinitukana sana, walikuwa wamedanganywa mambo mengi kuhusu mimi, wakafikiria mimi ni mhubiri mbaya, wakanitukana sana, wakanitukana. Walipomaliza niliwaambia Mungu awabariki na tuombe. Mimi nilisema hivyo, Mungu awabariki. Alafu nikasema na tuombe. Na sikungojea waniambie ndio. Watu wananitukana wataniambia ndio kweli. Nikaanza Baba wa mbinguni katika jina la Yesu. Nikaomba. Niliposema amen, kufungua macho, nikakuta wamepiga magoti hapa. Nikauliza ni nini? Wanakasema tunataka kuokoka tena. Hatujaokoka vizuri. Mimi nikawaongoza na nikakemea shetani ndani yao. Lakini hizo break zinaweza kukwisha kwa sababu ya neema kuondoka. Wewe ulitukanwa, ukitukanwa tena unaambia mtu rudia tena, ujue mimi ni nani. Rudia. I hope bado mumesimama katika neema. Ni kali. Bwana Yesu asifiwe. Na neema ndio inatufundisha. Ukiona mtu amekataa tamaa za dunia, nasema hapana. Sitafanya jambo lolote baya. Hapana, sitapiga mke wangu na sitamtukana. Hapana.
Mimi sitafanya mambo ya hasira hapa. Huyo mtu na nikuokoka ameokoka. Ako na neema nyingi kweli kweli. Watu wengi hata kama wameokoka ukiwachokosa watakutandika, wanatubu ukiwa na makofi yao 3. Ndio anasema Mungu nisamehe. Kuna mtu nimepiga. Lakini neema ndio inatuambia usiguze mtu. Kwa hivyo wanaume wazuri hawapigi wake zao. Si kwa sababu ati hawajui kupigana, ni neema, grace. Grace inafanya mtu aseme mke wangu ekantasha, siwezi kumgonga. La. Na wewe mama ukiona mzee yako na neema nyingi, usimwambie achonge viazi. Inaweza kukwisha neema. Namwambia mzee, vile umekaa vizuri, chonga viazi na mimi nikatakate sukuma. Tukutane katikati. Sasa mzee anaweza kuacha ile neema, uone ameanza vita tena. Kwa hivyo ukiona mtu mnakaa naye ako na neema nyingi, usitake advantage. Yaani usitumie hiyo neema yake vibaya. Nyenyekea. Na ndio nisiongee sana. Biblia inasema tupate kuishi kwa kiasi na haki. Haki ni kuishi na njia ambaye hakuna kesi uko naye na mtu. Unaishi righteously. Lakini kuna watu wameokoka na wako na kesi nyingi. Hata kwa shifu wako na failo. Kwa polisi wako na failo. Hawaishi kwa haki. Utaua ni ungodliness. Yaani hata ukienda mahali watu wanaona kama ni Mungu amefika. Katika ulimwengu huu wa sasa. Tukitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na mwokozi wetu. Na ningependa uangalie hapo mstari wa 14, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote. Yesu ameshakufa. Ndio vitu vyote vibaya viondoke kwetu. Kama hazijaondoka, kuna mahali tulianguka kwa neema. Kama uko na Yesu na bado unasema si leo, kama mimi siku moja nimesema asubuhi, nimesikiliza pastor wetu. Siku hizo nilikuwa kijana, nilikuwa sijaoa, nilikuwa nimeokoka. Na nilikuwa nimeokoka mpaka watu wananiambia umeokoka kijinga. Na hiyo kijinga ndio imeleta mimi hapa leo. Maana Biblia inasema wale wameokoka njia ya msalaba ni upupafu, ni ujinga kwa watu wale wengine. Sasa nimeongea na pastor ameniambia wewe Harrison, unajua unaweza kumaliza mwezi mmoja bila kusema uongo. Mimi si kujibu. Mimi sikuwa nimesikia hiyo. Mimi nilikuwa nimesikia yule mhubiri alituambia uongo ya kujiokoa ni okay. Bora tu ujiokoe. Sasa huyo akaniambia at 1 month. Nikamwangalia hivi nikamuuliza pastor unamaanishaje? Akaniambia namaanisha 1 month bila kusema uongo. Hiyo ilinikausha mpaka mdomo. Nilipoenda nyumbani niliomba usiku mzima. Nikaambia Mungu nisamehe. Mtu wako ameniambia unaweza kumaliza mwezi mzima bila kusema uongo. Nikaanza kuhesabu siku hiyo peke yake nilidanganya mara ngapi. Nikakuta nilidanganya mara 8. Siku ya mbele nimeona. Katika maombi ndio niliangalia kutoka asubuhi nimedanganya mara ngapi. Nikaona nimedanganya watu kweli kweli. Huyo nimemwambia hivi, huyo nimemwambia hivi. Huyo nimemwambia hivi. Na ukiona mimi na nilikuwa pastor nilidanganya mara 8. Na nyenye washirika? Mimi ilikuwa 8. Wewe ni ngapi? 9 times 1 week. Paka ndio unasema Mungu naomba nikilala ukuje unitembelee. Unatembelewa na shetani akiwa na pembe. Kwa sababu sasa vile unasema uongo, shetani anafikiria ni yeye unaita. Nilimwambia Mungu sitasema uongo tena. Na nikamwambia Mungu hii ni ufunuo nimepata na nikaomba kwa bidii sana. Nilipoenda town. Nilitandika mara 4. Najaribu nadanganya. Ya mwisho nikashikwa na njaa sana. Nikaenda kwa mtu wako na duka nikamwambia nipe mkate na sonda. Akaniambia pesa utaleta lini? Harrison? Kaangalia saa hivi nikamwambia by 6 takuwa nimeleta. Kama ndanganya. Nilileta after 2 weeks. Nikaenda nikaambia Mungu kweli. Nilikuwa najifikiria nimeokoka vizuri. Hapa unadilwa hata na shaitani zenyewe. Nikomoe Mungu.
Nilienda hivyo mpaka nikafanya moja per day, moja. Kutoka asubuhi mpaka jioni, moja. Mwishowe nikaona nimemaliza 1 year bila kusema uongo hata mmoja. Nilimaliza 12 months. Mpaka nikaambia Mungu, siamini ni mimi. Nikaenda kwa pastor. Nikamwambia pastor, ulinishauri siku moja ukaniambia hivi na hivi. Nimemaliza 1 year. Sijasema uongo hata mmoja. Akaniambia umejaribu. Akaniambia sasa umalize 5 years. 5. Ndio hiyo maisha nilianza. Lakini baadaye nilikuwa nasema sitasema uongo. Hata saa hiyo tu nikisema in Jesus name amen. Unaulizwa swali tu hapo na radi rede. Pesa zangu umepata? Unamwambia ndio, naenda kusichukua mahali. Na ni uongo. Na mara nyingi sisi hapa Nairobi tunadanganya kwa sababu ya pesa. Nyinyi mkiwa na huko Makueni, mnadanganya kwa sababu ya nini? Wanawake najua wanadanganya mzee. Wazee wanadanganya wamama. Wasichana mnadanganya nani? Vijana na wasichana, Bwana asifiwe. Wasichana na wafulana, Bwana asifiwe. Tuko na wasichana kweli? Wasichana walikuja. Wasichana, Bwana asifiwe. Oh, mko hapa. Nati ya yu. Wako hapa. Na vijana. Ninaona vijana wawili hapo 3. Sasa wewe unasemanga uongo ndio upate nini? Tunadanganya mama na baba. Na kuna watu wanadanganya mtu yule amewaajiri kazi. Lakini uwezo wa kusema sitasema uongo wiki hii na ufanikiwe, wewe uko kwa neema, haujatoka. Lakini ukitoka kwa neema, mtu huwa anasema, unashindwa kufanya. Unasema sitafanya, unashindwa kufanya. Na mwishowe nitawasomea neno moja kwenye Galatia 5 mstari wa 4. Nikiwa na imani nimebariki mtu wa Mungu. Galatia 5 mstari wa 4 iwe neno langu la mwisho. Inasema namna gani? Nitasoma kwa Kiingereza na Kiswahili. Galatians chapter 5 verse 4. Mumetengwa na Kristo, ninyi mtakao kuhesabiwa haki kwa sheria. Mumeanguka na kutoka katika hali ya neema. Biblia inatuambia hapo clearly, a human being can fall from grace. Kiingereza kinasema hivi: Christ is become of no effect unto you. Whosoever of you are justified by the law, you are fallen from grace. Kwa hivyo people can fall from grace. Na nimekupatia signs ya kwamba umeanguka kutoka kwa neema. Ni kusema utafanya kitu, unashindwa kufanya. Hata wakati unaona kwa kanisa watu wanasema nitalete kuku moja kwa kanisa, anakosa kulete, upungufu wa neema. Nitafanya hivi na hivi, alafu unafero, ni grace iko na question. Na ukiendelea hivyo, parapanda ilie, utawashwa hapa. Kwa sababu hauwezi kuanguka kutoka kwa neema kisha Yesu akikuja ukutana na yeye. Lazima tusimame imara kwa neema, maana neema imefunuliwa ambayo inatufundisha kukataa ubaya, saying no to evil, and our no becomes no. Watu wa Makueni, mambo ndio haya. Unaonaje? Mko na maoni? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mama anasema bwana yangu akikuja sitarudi kumufanyia kelele tena. Anaingia baada ya dakika 10, maana Mungu amesikia maombi yako. Unaongea mpaka unasema sasa ni nini kinanikura? Si nilisema sitaongea. Wewe neema yako ni kidogo sana, rudi kwa maisha ya maombi. Go back to prayer. Msiwashe maombi hata kama mumebarikiwa, hata kama umerudishiwa vile vitu unataka. Maombi kwa Mkristo ni kama dawa kwa mgonjwa. Maombi kwa Mkristo ni kama mvua kwa mimea. Mvua ikikosekana mimea yote inakauka. Hivyo Mkristo akikosa maombi anakauka. Neema inapungua, inakuwa kidogo. Akisema hapana, anamaanisha opposite. Na ninaomba usikutwe na mtu wa kukuoa wakati neema imepungua. Usikutwe na mtu wa kufanya dhambi na wewe wakati neema imerudi nini? Chini. Maana utafanya dhambi. Usikutwe na mke wa Firauni, mke wa Potifa, mke wa Petifaru wakati neema imerudi chini.
Usikutwe na mtu wa kufanya biashara ambaye sio mzuri wakati neema imerudi chini. Na kuna wakati neema inarudi chini kwa sababu ya imani yetu kupungua. Tunaona kama Mungu ako mbali, kama hatustahili. Neema inarudi chini, tunadanganya watu ndio tupate pesa. Mungu awabariki.